tuko na barabara Limuru, yote tumepata barabara karibu kilomita 100. Hii ni moja ya barabara tunafungua leo kilomita 4.2, na ili kwamba tulipoenda siara na rais ya China, tukapata pesa ya barabara hapa Kiambu milioni 3.3. Sasa kwa leo nilikuwa na mkutano ofisini, tukiadamana na contractor, tumekubaliana kwamba kutoka kesho, kazi ianze na kazi haitasimama tena. Hapa Kiambu nataka niwatangazie kwamba ile pesa ya barabara tumepata ni barabara karibu 32, inagharimu vile nimesema bilioni 3.3, na kazi itaanza vile nimesema kutoka kesho. Kwa sababu tumefika hapa na mwenzangu Waziri Kindiki, nataka niwaeleze kwamba tuliandamana pia na County Commissioner ili kwamba kazi ikianza kutoka kesho, maneno ya kufungua barabara isiwe ni shida. Tuwe karibu kwa mwezi mbili, mwezi tatu, barabara ya hapa kutoka kwenda Mushadha iwe imefunguliwa. Sasa nataka nishukuru sana kwa kunipokelea hapa tukianzisha hii mradi. Nataka niwatangazie tena kwamba hii si siasa. Niko hapa na orodha ya barabara 32. Tukianza hapa leo mradi, tutasukuma tuhakikishe hiyo barabara yote 32 zimefunguliwa, na vile tumeona contractor, kazi inaanza na itaendelea mpaka tumalize hiyo kazi.